tulikuwa na Kikuyu Central Association, Yanka Virondo Association, ile ya Wamasai, ya Waluya, Kadu, Kanu, waanzilishi wa taifa letu wakaona tukitembea hiyo njia ya ukabila, tutapoteza nchi yetu. Na ndio nimesema na washukuru sana Gen Z, our young people, because they have transcended the ethnic divide and based their politics and their concern for issues that concern them in the Republic of Kenya, not on the basis of where they come from. Lakini ni jambo la kushangaza. Rais wetu, na sio Rais William Ruto, hata huyu Mutai siku atakuwa rais wa Kenya huyu. Hata kuwa rais wa Kuresoi, atakuwa pia ni rais wa watu wangu wenye wako Kikuyu. Atakuwa ni rais wa watu wako Kisumu. Kweli si kweli? Rais wa Kenya is a symbol of national unity. Ni makosa kiongozi yoyote kumuuliza rais ati aende akaunganisha watu wake. Mzee wetu Raila Odinga aunganishe watu wake, Kalonzo Musyoka aunganishe watu wake, na sisi tuunganishe watu wetu. Wakati umechaguliwa kuwa kiongozi wa taifa, wewe kazi yako ni kuunganisha Wakenya wote wa jamii zote. Therefore, those who are asking our president to retreat to his locality and to unite his people, we want to tell them loudly and clearly that the president and the presidency is a symbol of national unity. And we must unite all the people of Kenya from all communities, all regions. And I want to ask President William Ruto not to allow himself, not to allow any of our leaders to be taken down the path of ethnicity, tribal-based politics, or ethnic cult-based politics, so that we learn from our children who have taught us now that you can unite around issues, around agendas, not necessarily mobilizing ourselves around our ethnicities and the regions we come from. Tumesikia kuna wengine wanaambia rais atiende akaunganishe watu yake. Sasa tuambie, it is shameful of you, if you are national leader, to ask the president to go and unite his people from where he comes from. The president is a symbol of national unity, and he has a constitutional duty. He has a moral obligation to unite all the people of our republic. Na jambo la kushangaza, mwenye anaambia rais ati aende akaunganishe watu wa kwake, ati naye aunganishe wa kwake, pia anasema ati rais William Ruto anatishia wabunge ati wasifuate mtu.